Tone amkaribishi rais, Mike. Wananchi watukufu, tuwe tayari wakati wowote kuanzia sasa ili tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, shujaa wetu katika sherehe hii, makala ya 57. Niombe tusimame sote kwa heshima, na atakapokuwa akipita karibu nawe unampungia mkono wa shujaa. Mabibi na mabwana, kwa sasa makofi ya shujaa wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Maroon Commandos, twende pamoja. Karibu Mheshimiwa Rais. Makofi. Karibu utuongoze kwa sherehe ya Kenya. Kenya, karibu. Kenya taifa letu, Kenya. Karibu. Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya. Taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha, ilo ni hakiki. Shola raisi wetu, samani tuliwe kwa ti number 4. Sasa haba uta, tuko number 1. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Nguvu zetu za Kenya ni umoja wetu. Mzee Ali Bashiri tunahakikisha, kitisho hata vipi tupo tayari. Haki hatukuomba kwani tupoteze. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya ni nchi nzuri kushinda zote, barani hata pwani kwa vutia kote, mashamba hata mbuga ni kunonongote. Twaweza kutumia pahali popote. Kenya, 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 Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Wapo wapi mapepero waone haya, tulio yatimiza kwa miaka chache. Iwao walisema hatuna akili, na huku watu nyonya afadhali kupe. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha, hilo ni hakikisho la raisi wetu. Sabani tuliwe kwa tina mbapo, sasa hapa utani tuko number 1. Kenya, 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 Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, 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 Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Basi tutabaki, asante sana mwenzangu Mike Gitone. Tutabaki tukiwa tumesimama hivyo tafadhali kwa ajili ya wimbo wa taifa na kwaya. Naomba mtusaidie kuimba wimbo wa taifa
na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki. Asante. Anakuja kumuomba kwa heshima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yote ya Ulinzi ya Kenya aweze kuikagua gwaride hii. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anasindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Generali Robert Kiboja.